wanafunzi, karibuni sana, karibuni tena katika darasa la nadharia ya muziki, yani music theory kwa lugha ya Kiswahili. Najua wengi umekuwa mkijiuliza kwa nini siko natuma darasa hili kwa siku chache zilizopita, lakini nilikuwa busy kwa sababu ya kuandaa na mitihani kwa ajili ya wanafunzi wetu hapa katika chuo cha muziki cha DCM Zanzibar. Na leo nimepata fursa ya kuangalia somo hili la tano la nadharia muziki kwa lugha ya Kiswahili, ambapo kabla tuenda kuangalia huko somo lililopita tulizungumzia juu ya maumbo ya noti na thamani zake, tukazungumzia juu ya umbo hili, tukaongea juu ya umbo hili hapa, tukazungumzia juu ya umbo hili na tukazungumzia juu ya umbo hili. Nasema hili linaitwa seme brief, ama kwa Kiswahili tunasema ni noti nzima. Hii wanaita mene, kwa Kiswahili tunasema ni nusu note, na hii ni robo note, ama jina jingine wanasema ni crotchet, na hii ni kweva, ama kwa jina jingine wanasema ni kinara. Ila leo sikutaka kwenda huko kujikita zaidi huko, lakini leo tunakwenda kujifunza kitu kingine kipya kabisa. Leo ningependa tujifunze juu ya kitu wanachoita scale. Kiswahili wanasema ni ngazi. Scale ama ngazi ni mfululizo ama mfuatano wa sauti kupanda na kushuka. Scale ni mfululizo wa sauti zenye kupanda na kushuka. Kuna scale ama ngazi za aina tofauti tofauti. Kuna ngazi kuu na kuna ngazi ndogo. Lakini leo kwanza ningependa tuangalie moja kati ya ngazi kuu, ama wanasema major scale. Leo tutajifunza moja kati ya ngazi kuu ambayo inaitwa C major, C major scale, ama wanasema ngazi kuu ya C. C major scale imetengenezwa na sauti 7/8. Kwa nini 7/8? Kwa sababu ya 8 ni yenye kujirudia. Hivyo kama ni C major scale, hakikisha jina la scale lazima itaanza na noti ya jina lake, ama sauti ya herufi ya jina lake. Kwa hiyo C major scale lazima tutaanza na C. Tukitoka C kutokana na mfuatano wa alphabet, kuna D. Tukitoka D kuna E. Tukitoka E kuna F. Tukitoka F kuna G. Tukitoka G kuna A. Tukitoka A kuna B, alafu tunarudia tena C. Kwa hiyo tukihesabu hapa tutapata 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Isipokuwa kwamba huku tuna C na huku tuna C. Nini tofauti kati ya hizi C mbili? C hii huwa ni sauti ya chini, kwa maana bass, bass kidogo, na hii inakuwa ni sauti ya juu. Kwa hiyo kama unacheza hapa utakuwa umecheza ngazi kuu ya C, yani C major scale. Hivi sasa twende tukaangalie, je, kisolfa major scale hasa hii ya C utaisomaje? Ipi itachukua do, ipi itachukua re? C yenyewe itabeba do, D itachukua re, E itachukua mi, alafu F itachukua fa, then G itachukua sol, A itachukua la, B itachukua ti, alafu C ya huku itachukua do. Kwa hiyo tunaona tuna do na tuna do, isipokuwa hii ni do ya chini na hii ni do ya juu. Kwa hiyo kama tunacheza C major scale ikisolfa itakuwa ni do re mi fa sol la ti do do ti la sol fa mi re do. Tunaona hivyo ndivyo inavyokuwa. Sasa hebu tuangalie kwenye staff lines tuzinakaaje, ama C major scale inakaaje kwa kutumia umbo la noti na crotchet. Twende tu. Tutachora kitambulisho cha sauti ya treble clef. Tutachora na nambari zetu mbele, tutajua hizi nambari ni nini. Alafu C ya kwanza itakuwa inachukua hapa. Baada ya C hapa tumesema kutakuwa kuna D, alafu mstari huu kuna E, nafasi hii kuna F, alafu hapa kuna G, alafu hapa kuna A, alafu hapa kuna B, hapa kuna C. Then inakwenda tena inarudi C,
A, G, F, E, D, C. Namalizi. Kwa hiyo, C, hii itakuwa ni Do, alafu hii itakuwa ni Re, hii itakuwa ni Mi, hii itakuwa ni Fa, hii itakuwa ni So, hii itakuwa ni La, hii itakuwa ni Ti, na hii itakuwa ni Do. Kwa hiyo najirudia tena Do, Ti, La, So, Fa, Mi, Re, Do. Kwa hiyo kama tutasoma hapa itakuwa ni Do, Re, Mi, Fa, So, La, Ti, Do, Do, Ti, La, So, Fa, Mi, Re, Do. Kama ambavyo nimesema kwamba scale ama ngazi ni mfululizo wa sauti kupanda na kushuka. Do, Ti, La, So, Fa, Mi, Re, Do, Re, Mi, Fa, So, La, Ti, Do, Do, Ti, La, So, Fa, Mi, Re, Do. Asanteni sana, tukutane kipindi kijacho.